Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu kwa muda wa dakika 90, ambayo ni siku kama ya leo, ikiwa ni Alhamis ya mwisho wa mwezi. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkoni ili aweze kuingia atupe utaratibu wetu wa vipindi vya Bible Study na aweze kuendesha kipindi cha leo. Karibu sana Brother Jerry. Amen. Sana la Priska Mugai Mshana akizungumza live kutoka Dallas, Texas, iliko makao makuu ya huduma zetu za Umoja Church International. Karibuni tena katika kipindi cha Bible Study. Kalenda yako itakwambia kwamba leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 9. Specifically ni siku 268 kati ya 265 za mwaka huu, ikiwa ni wiki ya 39 katika zile 52. Tunamshukuru Mungu kwa kutuweka pamoja kwa salama kabisa, na tunakutana katika kipindi hiki. Kabla tujaanza basi na kupa nafasi nyingine ya mwisho ya kuwa shemasi, tafadhali kuwa shemasi kwa kukaribisha wengine wawili watatu pote walipo, ukatumia either flyer ama chochote ambacho kikukaribisha katika kipindi, ili tuweze kuwa pamoja katika kipindi chetu cha siku ya leo. Na nichukua nafasi hii pia kumwomba mchungaji Mangesho kama iko katika nafasi nzuri pale, aweze kutufungua kipindi kwa sala ya jioni, and then tutaingia moja kwa moja katika kipindi chetu cha maswali na majibu kwa dakika zile 90. Mchungaji Mangesho, sijui kama uko katika sehemu nzuri, aweze kutufungulia kwa sala. Amen. Yes. Amen. Jerry, Mungu awabariki sana baraka za Bible Study kwa kazi yenu sana. Basi tendeni mbele za Mungu wapendwa, kapate kumjua Mungu na kutambua uwepo wake ambao tayari uko katika yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakuja tena mbele za uso wako. Mungu tukushukuru tena kwa neema na baraka iliyotupatia Mungu kwa kwenye kipindi cha maswali na majibu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kamati nzima ya Bible Study. Mungu endelea kuwabariki kwa kazi njema ambayo Baba wanafanya. Basi Mungu, tunakwenda kujiachilia mbele za uso wako, hata maswali yatakapokwenda kuulizwa, na kuomba Roho Mtakatifu, wewe ndiye jibu letu, neno lako Mungu ndiye jibu letu, wewe ndiye jibu letu Baba. Basi Mungu, tunakupitia kila mmoja na kila tutakapokwenda kuuliza maswali, Mungu zungumza na sisi, tufundishe Baba, tuinue katika level nyingine ndani yako mfalme Baba. Tukiomba pia utulivu katika line, usikivu Baba, na hata wala kuingia Baba. Na Mungu tunajua kwamba swali ambalo sio swali. Kwa hiyo Mungu, tunaomba Baba, tunatia watu woga, watu sio na woga kuuliza maswali, na tulia nguvu zako Baba katika sisi. Ni katika jina lako takatifu Mungu tunakushukuru, na kile mmefunza Bwana tuseme amen. Na asante sana mtumishi wa Mungu mchungaji Elisa Mangesho kwa kutufungulia kipindi kwa sala hii ya jioni. Nafahamu kabisa kwamba alikuwa yuko barabarani somewhere. Kuna kipindi utakolisikia kama sauti inaondoka na kurudi, hiyo ndio sababu. Basi tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kutusimama na kutufungulia kipindi kwa siku ya leo. Na kama nilivyosema hapo awali, hiki ni kipindi cha ambacho kinatokea katika ratiba zetu kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi kwa time za huko Marekani. Tunakuwa tuna kipindi cha maswali na majibu kwa dakika 90. Hichi ni kipindi ambacho utapata nafasi za swali lolote lile, so long as la Kikristo, ambao tunatumia aidha Biblia yetu ama knowledge yetu ya Biblia katika kujaribu kuwekana sawa, kwa maana kujibu ama kuchangia. Swali lote liko sawa kabisa, na tunaanza rasmi kwa siku ya leo. Hicho kwa kipindi cha 9 kwa mwaka huu. Naona wengi tumeshaingia katika line, hilo ni jambo zuri. Basi line yako ipo katika mute kama uko mbashara kwa siku ya leo. Line yako katika mute. Utakapokuwa tayari, tafadhali bonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6 kwa hewani.
jina lako la kwanza na pale ulipo, and tunaamini kabisa dakika 2 mpaka 3 zinakutosha kabisa kuuliza swali lako kikamilifu, na atakayekuwa na jibu ama kuchangia tutapata dakika hizo 2 ama 3 na ataweza kujibu ama kuchangia. Kumbuka basi kusubscribe katika channel yetu ile YouTube inaitwa Umoja Church Bible Study, Umoja Church Bible Study. Una subscribe and then unabonyeza kengele pale. Every time tunapo-upload vipindi vyetu utapata nafasi ya kujua kwamba kuna kipindi kingine kipo hewani, unaweza kusikiza tena ama ukashare na ndugu jamaa na marafiki katika kile ambacho umeweza kusikia. Naam, karibuni. Nani atakuwa wa kwanza kuuliza swali la kwanza katika mwezi huu wa 9? Kumbuka upo katika mute, bonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6, utakuwa hewani. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Fikiri ni mtumishi wa Mungu Olivia wa New Jersey. Karibu. Amen, amen. Amen, asante sana. Mimi swali langu ambalo kidogo gari linanichanganya ni kuhusu kubariki. Uwaga tunapenda kusema nimebarikiwa. Hiyo angalau unajua kwamba nimebarikiwa na Mungu. Lakini sasa kuna tena upande mwingine nasema kwamba nimembariki Mungu. Sasa hicho kitu kidogo waga kinanichanganya. Je, sisi kama wanadamu tuna uwezo wa kumbariki Mungu? Hilo ndio swali langu. Na pia tukisimama na kwenye mistari, yani kama kuna mahali ambapo panasema kwamba tunaweza kumbariki Mungu. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, swali lako zuri kabisa hilo. Naweza kale paraphrase kwa rahisi tu. Mara nyingi tumekuwa tukisikia tunasema kwamba nimembariki Mungu, and then anaelezea kile ambacho anafikiri ama naamini amebariki nacho Mungu. Mtumishi wa Mungu hapa anataka kujua hivi kweli tunaweza tukambariki Mungu? Nimekuwa nimeleka sawa hapo dada Olivia? Kabisa mtumishi. Amen. Asante sana. Naam. Wakati unakuna kichwa, angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 kama uko mbasha, yani kama uko live kwa siku leo. Bonyeza alama ya nyota nambari 6. Ukisikia mtu sasa nimembariki Mungu, hiyo kauli imekaa vipi kwako? Ni sawa? Binadamu tunaweza kumbariki Mungu ama Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bali mtumishi wa Mungu mchungaji Mangesho. Amen. Nashukuru sana dada Olivia na swali zuri sana. Na kama ni kumbariki Mungu, yes, tuna uwezo wa kumbariki Mungu. Na labda niseme hivi, na baraka zana mbalimbali. Wakati mimi tunasikia kumbariki mtu kama sisi kwa hali ya binadamu, watu tunafikiri kama kutoa zawadi au kufanya kitu physically kumbariki mtu. Sasa okay, kama hivi mimi nadhani kuna kubarikiwa kwa aina mbili. Na kumbariki mtu kwa kumfanyia kitu, kwa kumtendea, kwa kumpa kama zawadi. Alafu kuna kumbariki mtu kama kwa maneno. Hilo neno limenibariki sana, wewe ndio limechangia. Sasa kumbariki Mungu hapo kwa mfano kama kwa msingi, Mungu yeye anamiliki kila kitu. Sasa tunambariki Mungu vipi? Tunaona na njia mojawapo ya kumbariki Mungu ni kwa kufanya makusudi yake, kutenda makusudi yake. Kwa mfano kuna mstari unasema kwamba mbinguni wamalaika wanafurahi mwenye dhambi mmoja akikiri. Niko mstari uko wapi? Kwa tunaona hicho kitendo cha mtu kumpokea Yesu au kumjia Mungu kinambariki Mungu. Unaona? Kwa hiyo nadhani Yesu mpotea kidogo mtumishi. Mpotea bado. Nafikiri anapita katika sehemu network. Okay, sasa umerudi. Ulipotea kwa kama sekunde 7 hivi. But uliishia kwenye kwamba mbinguni kuna furaha mwenye dhambi mmoja akitubu. Ukawa unasema huna hakika. Nafikiri Luka 15:7 hiyo. Right. So kwa kusummarize tunakwenda kumalizia
ni kwamba yes, tunaweza kumbariki Mungu, na njia moja ya kumbariki Mungu ni pale ambapo tunapotembea katika makusudi yake, tunatembea katika njia inayompendeza. Hiyo inambariki Mungu. Opposite picture hiyo ambapo tunaona kama mtu akimpa Yesu maisha akiokoka, basi mbinguni wanafurahia. Hiyo ni bariki Mungu. Amen. Sana mtumishi Mangesh kwa kutuanzishia mdahalo hapo. Ambao umeingia kuchelewa. Amen. Pastor Lily kutoka Houston, karibu. Amen. Tunaweza kumbariki Mungu? Yes, tunaweza kabisa na tumekuwa tukimbariki. Nafikiri ni ile kuelewa kwamba kumbariki Mungu ni kukoje. Ukisoma katika mistari Zaburi ya 103, ukisoma ule mstari, na iko mistari mingi sana. Kwa lugha ya Kiswahili inazungumza nafsi yangu umhimidi Bwana, naam na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake. Lakini ukienda kwa Kiingereza inasema bless the Lord all my soul. Umeona? Na sasa unaweza kaendelea kusoma mengine. Alafu Biblia inasema bless his name, bless his holy name. Alafu pia mstari wa pili anakuambia bless the Lord all my soul and forget not all his benefits. So kwenye tafsiri mara nyingi inaweza ikatuchanganya, tusione kama kitendo cha kumhimidi Bwana sio kumbariki Mungu au kumbless Mungu. Yes, we can kumbless Mungu. Kuna njia nyingi. Mchungaji Imani tapita kidogo kwenye mangesho kama mchungaji Mangesho amesema, lakini njia ya kumfanyia Mungu utukufu, kama mfano kumshukuru Mungu, ni kubariki moyo wa Mungu. Kufanya, there are many things, ile hali ya kufanya adoration, kumtukuza Mungu, kumshukuru, kufanya yale matendo ambayo yeye yanampendeza. Na ziko scripture nyingi ambazo zinaweza zika explain kuhusu hilo. Ndio tunaweza kabisa tukambariki Mungu. Ni jinsi tu ile ya kusema. Amen. Asante sana. Nashukuru Mungu umetuambatanishia Zaburi 103. Ametamka kwa Kiswahili, lakini at the same time amerudi kwenye Kiingereza. Kwenye Kiswahili 103 haikutamka, amesema kumhimidi Bwana. Kwenye Kiingereza imetamka kwamba bless the Lord all my soul. Na nafikiri kuna wimbo ambao wengi tunalifahamu sana wimbo. Zaburi 103, bless the Lord all my soul. And all that is within me, bless his holy name. Akaendelea tena, bless the Lord of my soul and forget not all his benefits. Kwa hivyo hiyo katika Kiingereza pita pazuri. Nikaribishe mtu mwingine mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu. Nafikiri dada Priska huyu. Yes, asante. Na mimi naona kwamba kweli kabisa tunaweza kumbariki Mungu. Tunambariki Mungu kwa kazi ambayo tunaifanya, tunahubiri Injili, tunambariki Mungu kwa njia ya praise and worship. Tunambariki Mungu kwa njia nyingi. Hata ukisoma Zaburi 104 kuanzia mstari wa kwanza inaongelea pia kuhusu kumbariki na kumwabudu Mungu. So yes, we can, tunaweza tukumbariki Mungu kwa njia mbalimbali, kwa matendo mema kama watumishi ambao wamepita, mchungaji Mangesho na mtumishi mwingine wameongelea. Tunaweza tukambariki Mungu. Yes. Sasa Priska kutoka pale Connecticut kwa mchango wako mzuri huo. Kuna mtu amenichomekea pembeni hapa, nalichomeka kama portion B. Je, tunasema, najabisha kumsoma, ameandika kwa kirefu, mnajabisha kuparaphrase. Je, tunasema kwamba kufurahisha moyo wa Mungu ndio kubariki kwa matendo mema? Ameandika vitu vingi, but point kubwa unaona hapo, anajaribisha kutofautisha kwamba ukifanya jambo jema ambao unatakiwa ulifanye unafurahisha moyo wa Mungu. Je, hiyo inamaanisha kwamba kwa sababu umemfurahisha umembariki? Ndio. Ama umemfurahisha? Ndio. Kumfurahisha mtu kumbariki. Okay. Right, Pastor Lily anasema kufurahisha ndio kubariki kwenyewe huko. Tuendelee. Kuna mtu ana wazo tofauti.
kama kuna mtu wa tofauti. California nilikuwa nakuwa na blink, nilikuwa na kusubiri. Sasa hivi au blink inawezekana umeona kama majibu yaliyotangulia yameitosheleza. Sija kuignore. Je, kuna mtu ana wazo tofauti? Okay? Nafikiri naweza nikarudi Connecticut. Hapana, nikarudi New Jersey. Dadangu Olivia. Pata majibu kama matatu. Tuko pamoja, tumekuweka pamoja pazuri. Amen. Ninawashukuru sana watumishi wa Mungu. Kidogo mmenifungua, ila naomba niwaulize kwa sababu wote mmebase kwenye almost the same. Je, mtumishi anapokuwa anasema tumbariki Mungu kwa mali zetu, labda ni wakati wa sadaka, mbariki Mungu kwa fedha, mbariki Mungu kwa sadaka, je, hiyo imekaa sawa? Na labda ili swali liwe tamu zaidi, hii katika kile ambacho unatakiwa ukifanye, kwa sababu nikijaribisha kupita mchungaji Lili katika ule mstari, hiki ni kitu cha mbadala, lakini swala sadaka ni wajibu, si ndio? Sasa kama ulivyosema, ni kweli watumishi wangu wamekuwa wanatumia hilo, na nafikiri kutokana na matumizi ya lugha imekuwa inapita juu ya vipara vya watu bila kutafakari tamko ama maana yake halisi. Kwa labda tu base katika sehemu hiyo, na nitaanza na Pastor Lili. Mtu anapokuwa anatakiwa kufanya kile ambacho anatakiwa akifanye, kama kwa mfano kwa sadaka, je, na kufanya hivyo amembariki Mungu? Mbona kama ilikuwa ni kwake, kama ilikuwa ni wajibu? Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wengi wanaweza kuwa na maneno mengi ya kuhamasisha. Hiyo ni lugha ya kuhamasisha, ambapo mtu unajua unatakiwa utoe sadaka, lakini kuna wale watu ambao wanakuwa wako kimya, hawataki kutoa sadaka kwa njia moja au nyingine. Watumishi wengine wanaweza kuwa wanatumia hiyo kama mbinu ya kumsaidia mtu atoe sadaka. Umeona? Sasa sadaka kutoa mtu halazimishwi, ila ni kitu ambacho unatakiwa ufanye kwa kumshukuru Mungu. Umeona? Unatakiwa ufanye kwa kumshukuru Mungu, na unapotoa sadaka ni wewe hapo unaonyesha appreciation kwa Mungu. Na Mungu sio kama anahitaji sadaka zetu. Mungu hahitaji sadaka. Mungu ana kila kitu, ila ni wajibu wetu sisi kumwonyesha Mungu kwamba tunamshukuru na tunampa hiyo sadaka kwa sio kwa kumlipa, ila kwa kumwonyesha kwamba tunashukuru, asante. Unaona tunazungumza hapa, hata ile hali ya kumshukuru Mungu ni kumbariki Mungu. Unapomshukuru Mungu kwa njia yoyote ile, you are blessing the Lord. You are blessing. Ingawa ni wajibu wako, unajua unatakiwa utoe sadaka, lakini you are still bado unaufurahisha moyo wa Mungu. Mungu anaona kwamba huyu mwanangu anani appreciate. Kama nimejibu hilo swali. Sana. Kwa hivyo tunarudi kwamba ni tumizi la neno ambalo si sahihi katika mantiki hiyo. Ni pale ambapo mchungaji anapokuwa MC anatumia maneno fulani, lakini sasa anawaambia watu kwamba utambariki Mungu ukifanya hivi, ama umbariki Mungu katika hicho. Na katika hilo ulichokipita, huo ni wajibu. Kwa hiyo Mungu hategemei chochote kutoka kuna mbariki. Ni tumizi la neno. Litakuwa nimekuondoa katika mstari. Hapana, hujaniondoa katika mstari. Maneno haya yako very tricky, mtumishi. Na watu kalakase wanaweza wakatumia maneno kusema kitu kizuri lakini kikaonekana ni kibaya. So mtu anatakiwa atoe sadaka, ni wajibu wake kutoa sadaka, lakini unapofanya hicho kitendo unamshukuru, ni kitendo cha kumfurahisha Mungu, kitendo cha kumbariki Mungu. To me, inawezekana wengine wako tofauti, lakini mimi ndivyo ninavyoiona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu dada Menda. Amina. Ninashukuru, asante Kakajeri, asante watumishi wa Mungu wote, asante Daulizo kwa swali. Mimi naweza nikasema overall kubariki moyo wa Mungu ni moyo wako. Kwa sababu unaweza ukatoa sadaka, unaweza ukasifu, lakini ukifanya tu kwa kufanya kwa sababu mchungaji amekuambia, au kwa sababu ni wimbo unaupenda ukashangilia ukaimba, lakini moyoni mwako is empty,
hujambariki Mungu. Kwa hiyo kumbuka kwamba tunaambiwa Mungu ni roho, na wao waabudu halisi wanatakiwa muabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo nataka kusema kwamba all in all, kumbariki Mungu ni moyo wako. Anything that you do, ukifanya kwa moyo mkunjufu. Kwa maana hata kutoa, hatulazimishi kutoa. Maana anakuambia kwamba ukitoa, utoe kwa moyo mkunjufu. Si kwa sababu mchungaji amesema toa, si kwa sababu mchungaji amesema toa inaokuumiza, utoa ile ambayo ni ngumu. No, ni moyo wako. Hata unapoingia kusifu, kwa sababu unaubariki moyo wa Mungu katika sifa, kwa sababu Mungu anakaa katika sifa. Unaposifu katika roho na kweli, unaubariki moyo wa Mungu. Unapotenda kitu chochote, unapomvisha maskini, unapomlisha maskini kwa moyo wa kweli, si kwa kujidai. Unachukua selfie, nimempa huyu 100,000, unajionyesha mbele za watu. Hapana, kwa moyo mkunjufu, yani kitu ambacho unafanya ndani ya moyo wako. Hapo ndipo unaubariki moyo wa Mungu. Amen. Amen. Asante sana. Kuna mtu mwingine ana wazo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu Mama Maro kutoka pale Wichita. Asante sana mtumishi, Mungu awabariki. Japo nimeingia kwa kuchelewa, sijajua mada imetokaje, lakini ninadandia humo. Siko mbali sana na Messi aliyetoka kusema kwamba unapofanya kitu kama anachotaka Mungu, unachofanya according to his will. Kwa mfano, tukiangalia Mwanzo 22, pale Mungu alivyomwambia Ibrahim, nenda fanya 1 2 3 4, akafanya according to his will, kwa mapenzi ya Mungu. Ukatoa kama Mungu anavyotaka, according to his will, kwa sababu pale ndani ya moyo wako unachokifanya ndivyo hivyo. Yani watu wanatumia hilo neno kama kumbariki, lakini ni kile ambacho Mungu amefurahia. Alifurahia ule utii wa Ibrahim mpaka akasema nimeapa hakika yake. Hapo ndio maana moyo wa Mungu, yani Mungu mwenyewe alifurahia. Kwa nini? Alifanya kile ambacho aliambiwa, alitii. Iwe ni katikati ya tunavyoishi, hata unahubiri sawa na yeye anavyotaka, unamfurahisha. Useme sasa, wanasema unabariki moyo wake. Ukitoa kama Mungu amekwambia yani ukatoa kwa maelekezo yake, unambariki yeye. Yani ni kwa sababu tu watu wamependa kutumia hilo neno, lakini ina maana ningesema unafurahisha Mungu, unafurahisha moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu unafurahi, unafurahi. Kwa hiyo nadhani ni neno analolitumia, lakini pale unapofanya kitu au jambo lolote la kiutumishi, la kufanya kama Mungu anavyotaka, unaufurahisha moyo wa Mungu. It's like unabariki moyo wa Mungu. Mungu anafurahi. Maana hata wewe ndani yako unapata amani. Ni syndicate kwamba Mungu naye analipokea na furahi. Amen. Sana Mama Maro, na nafikiri katika hili tumeweza kutundua nalo vizuri kabisa. Amen. Na yuko muza swali. Tuko sawa? Dada Olivia. Bwana Yesu. Amen. Bwana asifiwe mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naona watu wa East Coast leo wamenyanyuka. Dada Lydia, welcome back. Asante. Naomba niongezee hapo kidogo tu. Mimi ni katika kumbariki Mungu. Kuna wimbo ambao umeusema mzee wa kanisa, ndugu yangu kabisa, unasema bless the Lord all my soul and all that is within me, praise his holy name. Afu tunaanza kwa Mungu, tunamwambia because he has done great things. Kwa hiyo all that is within me, all that God has blessed me with, we have the mandate to say ninambariki Mungu through worship, ninambariki Mungu
for everything that He has given me, including my breath, including the way my life, including everything. All that is within me has the right to bless the holy name. Amen. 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 Sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Sana sana. Amen, amen. Karibu Sister Baraka. Yeah. Sasa mimi nakubaliana na yote wanaosema kumbariki Mungu. Unaweza ukatoa kwa mtu ukawa umembariki Mungu, au unambariki Mungu kwa shukrani za aina yoyote Mungu anazokubariki kwa kumpa mtu. Nakubaliana na wote hao wanaosema, lakini kuna swali amesema kumtolea Mungu ni lazima au si lazima. Sasa kuna maandiko yanasema sehemu fulani, nitakuwa nimesahau kidogo, usiingie malangoni kwa Bwana mikono mitupu. Na sasa kama sisi tutakuwa ni lazima, yani mtu unafanya kama si lazima kumtolea Mungu, unaweza ukatoa au usitoe. Sasa huo mstari upo pamoja kwamba nimesahau sijui ni sehemu gani. Unasema usiingie malangoni pa Mungu kwa mikono mitupu. Sasa tunapoingia mikono mitupu, sasa kama tunaambiwa lazima umtolee Mungu unapoingia malangoni pa Bwana au kwenye hekalu la Mungu. Naomba tu hilo ni swali naendeleza pale kwa dada Olivia aliposema kwamba kwenye Olivia kwamba je, kumtolea Mungu ni lazima kwenda kanisani pia kama vile unavyoenda kanisani lazima utoe sadaka, au unaweza ukaingia tu na kutoka, au kwa sababu nimembariki Mungu kwa kusikiliza tu ibada na kusema nimembariki Mungu kwa leo, nimebarikiwa sana, abarikiwe mtumishi Lilian, ametufundisha vizuri. Pia hapo maana tumembariki Mungu kwa ajili ya dada Lilian au mchungaji Lilian au mama Maro kwa jinsi anavyojitoa, au mchungaji Mangesho, unaona. Lakini sasa je, hili swali linaposema tusiingie malangoni pa Bwana mikono mitupu, ni sawa? Watu wanapoingia saa nyingine, au mtu anasema si lazima kutoa, unaweza ukaenda tu ukaingia na kutoka. Je, tunaomba hapo mtusaidie. Huo mstari upo lakini sijui uko sehemu gani kwa kweli. Amen. Amen. Asante sana. Nafikiri tuta entertain kama independent question by itself kama swali la pili. Nimekusoma vizuri kabisa, unatatizwa ama swali lako unakereka na pale ambapo unasema usiingie kanisani mikono mitupu. And then wengine wanasema kwamba hilo mifano kwa ametoa ya utoaji kwamba unakuwa unambariki Mungu. Tutakuja hapo. Labda nirudi kwanza katika lile la awali, then itakuwa swali la pili, I promise you. Kwa dadangu pale Olivia. Katika swali lako la mwanzo na lile la pili ya kuongezea, umeweza kupata majibu tofauti. Tumekusogeza Samuel, tuko pamoja. Yes, kabisa mmenisogeza. Mungu awabariki wote jamani. Mungu awabariki. Amen. Asante sana. Sasa swali la pili tutaenda na hili la dada Ufahamu kutoka pale California. Najaribisha kuliparaphrase, amezungumza kwa kirefu, but nafikiri wote tunakumbuka mstari na sikumbuki sasa hivi katika changu, but kama kuna mtu anaweza kukumbuka tukausoma vizuri. Ile andiko linasema kwamba usiingie mikono mitupu. Nafikiri amesema hekaluni, mimi nimetamka kanisani, usiingie mikono mitupu. And then mtumishi naye anakuambia kwamba anakuwa kalipozungumza dada mchungaji wa Mungu, mchungaji Lilian, pale ambapo mtumishi amesema pale anatamka kwamba kwa sadaka umbariki Mungu. Umekuja kanisani mikono mitupu na huko unaambiwa kwamba usiingie mikono mitupu. Hilo tunaenda nalo vipi? Na kama kuna mtu ambaye akumbuka ule mstari, itakuwa ni vizuri ili tuweze kutembea nao, sababu nipo alipokuwa amejaribisha kuquote. Salamu kaka, ni Zaburi ya 100. Amen. Kama kuna mtu ana Amen. Karibu Bibi Favor, nimkushukuru mchungaji Mangesho utalitafuta. Nakushukuru mtumishi wa Mungu kwa ukaribisho huo. Tena ninamshukuru aliyeuliza swali. Ni kweli kabisa, neno linasema tusiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Lakini pamoja na hiyo haiwezi kuzuia kwenda kanisani kwa sababu una sadaka ya kutoa. Haiwezi kanizuia mimi.
Ni kama ninacho nitaingia, nitatoa. Kama sina nitaingia. Maana Mungu anaangalia roho. Mimi na kiu ya kumwabudu Mungu, na kiu ya kupokea neno. Hainizuii naingia kanisani na haabudu na watu wanatoa. Kama sina mimi nakaa. Kama ninacho kidogo nitatoa. Kama yule mwanamke aliyekuwa na kidogo akatoa senti moja alibarikiwa. Lakini kama sina kabisa, haiwezi kunizuia kwenda kanisani na ninabarikiwa kama wengine ambao wametoa. Ndio jibu langu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leba ni malizana Bibi Favor tu watu kwa zungumza samani. Amen. Nilikuwa nasema maliza. I'm sorry. Nimemaliza. Nisema hilo aliwezi kumzuia mtu kuingia ibadani eti hana sadaka, kwa sababu neno linasema tusiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Kama unacho unatoa, kama unaingia na unabarikiwa, kama hata wale ambao umetoa wote mnabarikiwa pamoja. Mimi ndio jibu langu. Mungu awabariki. Amen. Asante sana. Asante kwa kutuanzia hapo. Na sasa nakukaribisha rasmi Mwalimu Sofia. Amen. Mungu awabariki sana. Japo nimeingia kuchelewa, lakini hii swali la pili nimelikuta, ili la dhabihu. Mimi nadhani ukisoma Biblia, dhabihu sio lazima pesa. Daudi anaelezea, ukisoma hata ile Zaburi ya 51 mstari ule wa 16, ameanza pale, anasema maana upendezwi na dhabihu, au ningeitoa, wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni moyo uliovunjika, roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu hautaudharau. Kwa hiyo unaweza ukaenda kanisani huna sadaka, lakini umevunjika ndani. Kuvunjika sio unaongea kwa kuhesabu maneno, sio kila siku unahubiri, sio kila siku pengine upo kwa mchungaji. Kuvunjika ni ndani, ni ndani yako kabisa, umepondeka, yani umelegea, umeoza kabisa kwa ajili ya huyo Mungu wako. Nayo ni dhabihu kubwa tu, Mungu anaiheshimu. Lakini pia inaweza dhabihu ya machozi. Unapomwona mhitaji anaomba pale, hana chakula, machozi yako yanadondoka, unalia, unamwambia Mungu, ona, tazama. Ni dhabihu mbele za Mungu, atayaheshimu machozi yako, atajibu. Dhabihu inaweza kawa muda. Natoa muda wangu kwa uaminifu na ninamkumbusha Mungu ya kwamba tazama, masaa 2 haya mimi nimeyatoa kutumika kwenye children ministry katika madhabahu za umoja. Mungu, naomba unikumbuke. Mungu, naomba uniangalie. Mungu ataheshimu tu. Kwa hiyo utakwenda kanisani ukiwa unajua una kipawa, na inaweza kuwa ni dhabihu. Mungu ameweka kipawa ndani yako. Unasema, Mungu, mimi nasikia kabisa ndani yangu kusafisha choo. Nitakwenda kanisani baada ya saa 2 kamili, nitakuwa pale saa 2 kamili, nitasafisha vyoo vyote. Naomba Mungu unikumbuke. Ni dhabihu. Mwingine ndio kama hivi mapesa, anaweza akasema naweza katoa gari, nikatoa $10,000 kwa ajili ya Black Sajeli, na hiyo ndio ni dhabihu yake. Kwa hiyo dhabihu ni kadiri wewe unavyoona kwenye moyo wako unafunuliwa kufanya nini kwa ajili ya ufalme, na unafanya kwa moyo, sio kwa kupretend, kwa moyo. Mbingu zinaona, mbingu zinajua, na zinakuwekea muhuri. Hiyo ni dhabihu mbele za Mungu. Kwa hiyo sikufunge sina sadaka, na kweli nakubaliana na kwa sababu sasa hivi kuna wachungaji ambao, yani nyakati ambazo Paulo alizisema ndio hizo, wachungaji wale wa kipepo wale. Tunashukuru Mungu tupo kwenye madhabahu sahihi na salama. Yani wana kwa mfano juzi, I don't want to quote anybody, mchungaji yote, lakini kuna mchungaji mmoja alikuwa anapendwa, ana wafuasi wengi. Juzi ameonekana kwenye mitandao, kila mara anapostiwa anasema, mimi yani Mungu akishuka leo akiniambia unachagua nini kwenda mbinguni na pesa, naambia nataka pesa. Mimi baba kwa ajili ya pesa bwana. Anajieleza. Alafu watu walikuwa wanamfuata mfululu.
Yaani msururu mkubwa mpaka unasema yaani ile kumbe imesikia tu, yaani mimi ndio mpaka nililia sio kwa sababu eti namhurumia, yaani nile kasema Mungu roho ngapi zimepotea chini ya mafuta ya huyu baba, chini ya uovu wa huyu mzee. Watu wangapi wameaibika, watu wangapi wameenda wametoa ule masadaka. Kumbe kwani nikasema Mungu kweli macho yaone anatakiwa sana. Kwa hiyo dhabihu ni wewe jinsi gani, au ni mimi jinsi gani naanguka na kupondeka. Unaweza kumuona mtu yuko waluwalu nje au unamhukumu, lakini moyoni amevunjika kwa Mungu wake mpaka unashangaa. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu na kutokana na maandiko, dhabihu ni jinsi gani wewe unavyosikia ndani ya kufanya kwa nguvu, lakini sadaka ukiwa nayo ni safi tu, toa kwa nguvu kabisa, toa fungu la 10, Mungu atakubariki tu, lakini kama hauna usifungwe. Mungu awabariki. Sana Mwalimu Sofia kwa changizo lako hilo, kwamba ameingia kuchelewa. Swali tulizembea nalo kwa hivi sasa, tumeshindwa bado kupata ule mstari kwenye Biblia. Kama kuna mtu anaweza kukumbuka, anawashukuru ambao wamenitumia mistari pembeni, lakini sio hiyo. Mtu yeyote asije mbele yangu mikono mitupu. Ile ilikuwa ni agizo. Nakumbuka ilikuwa na Agano la Kale. Nafikiri Samuel kwenye Kutoka, but bado haijaingia. Kutoka 23:5. Okay. Asante sana. Kutoka tufungue hapo 13:25. Okay. Je, nitasoma kama 13 samani 23:15. Okay, 23:15. Haiko pale, lakini hajipo iko Kutoka, kwa sababu hii ya 23:15 inazungumza tu aina kutoka 23:15 pale mwishoni. Okay. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Asante. 23:15 Kutoka hiyo inasema, utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula mikate isiyochachiwa kwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza, kwa wakati uliowekwa, mwezi Abibu katika mabano, kwa maana huu ndio mwezi uliotoka Misri. Na tena anaendelea kwenye swali hilo pale, wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Asante sana. Ngalebi imetusogeza pale. Kwa hiyo Kutoka 23:15 pale mwisho kabisa, wakati Mungu wakati azungumza amri zake pale kuhusiana na swala zima la utoaji, akamalizia akasema, wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Na umeona jinsi gani amekuwa akiendelea kudefine kwa siku kadhaa, kwa mwaka wangapi. Kama mnasoma Biblia fikiri mtakuwa mnakumbuka hii, akiwa anazungumza jinsi ambavyo utakuwa na treat zile siku zako 7 na jinsi ambavyo utakuwa na treat miaka yako. Anajibisha kuwapeleka kidogo kwenye scholars. Ilipofika hiyo sehemu sasa ndipo alipozungumza hivyo. Sasa muuliza swali, nafikiri alikuwa anapita huko dada yangu Fahamu kutoka California, kwamba sasa inakaa vipi hiyo. Waliozungumza tayari wameshazungumza, wakasema kwamba wapo walitoa mifano kwamba vingine unavyofanya katika utukufu wa Mungu ni sadaka yako. Wengine wakasema kwamba usiache kwenda kanisani kwa sababu mfukoni una kitu, kwa maana ya kutoa sadaka. Lakini tumefanikiwa kulipata lile andiko. Arudi sana ni sali kwa ambao wameshazungumza, but nijaribisha kuentertain kama kuna mtu ana wazo tofauti. Mstari tumeupata. Je, ufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimemsikia kwanza dada Mese, then nikamsikia Mama Maro. Tuanze na Mese. Mama Maro kwa standby. Amina, asante. Unajua kuna maagizo mengine au kuna maandiko mengine yako kwenye Biblia, ni vizuri ukasoma kwa kirefu zaidi ili upate kuelewa, kwa sababu maagizo mengine unakuta kwamba yameagizwa kwa watu wale kwa wakati ule wafanye nini na iweje kwa wakati ule. Kwa hiyo sometimes inakuwa kwamba ni vigumu kuileta hata kwa wakati wa sasa hivi. Kwa hiyo ni vizuri unaposoma Biblia uweze kujua kwamba haya maagizo yalikuwa yameagizwa kwa wakati gani, ndio kuna majira, kuna wakati, na ni watu gani wameambiwa, kwamba sio ukikoti neno usilete kwamba kwa kila wakati na kila majira. Kwa
Kwa hiyo ukiona hayo ni maagizo ambao walipewa au waliopewa ili kuweza kufanya hivyo, kwamba uwezi ukajua ni kwa nini kwamba unapokuja usije mikono mitupu. Kwa sababu ukiileta hiyo hata kwa sasa hivi kwa namna moja au nyingine inaweza isilete maana kama iliyokuwa wakati ule, kwa sababu sasa hivi tunachojua Mungu anaotazama ni moyo wako, kwamba uwe na kitu usiwe na kitu, lakini je, moyo wako umepondeka na kuvunjika mbele za Bwana? Kwa hiyo lazima tuwe tunasoma Biblia na kuweza kuielewa, la sivyo tutachanganya. Kwa sababu ukiona yule kwamba Yakobo alienda akapewa mke wa kwanza kwa sababu alitaka mke wa pili, akasema no, uwezi ukaoa mke wa pili mpaka uwe wa kwanza. Sasa ukiileta hiyo na hapa itatuchanganya sasa hivi. Kwa hiyo sometimes tuweze kusoma historia yote kuelewa hivi alivyosema hivi alikuwa na maana gani. Amen. Amen. Sana Damese kutoka pale Connecticut kwa changazo lako hilo. Na wakati unaenda kusikiliza kipindi, ukisikia simu yako inakuongelesha, inakwambia you've been muted. Ni kwa sababu tumedetect background noise inatoka pale ulipo. Kwa hivyo tukaamua kutumia rungu ambao tunalo uweza kuweka kizibo katika simu yako. Bado utaweza kurudi hewani kwa kubonyeza alama nyota nambari 6, utakuwa hewani. Lakini ukisikia hivyo usishtuke, kuna background noise inakuja kutoka kwako. Tunaifanya hivyo ili tuendelee kuwa na usikivu ule mzuri kabisa tuliozoea katika kipindi chetu. Na swali letu kwa sasa ni ule mstari katika Biblia ambao unasema mtu yote asije mbele yangu na mikono mitupu. Dada Mesa anasema kwamba sawa, lakini ile ilikuwa kwa watu wa pale kwa wakati ule. Ndani Biblia hiyo hiyo. Mwingine unasemaje? Angalia simu yako wala manyota nambari 6. Amen. Karibu. Yes mama Maro, samani kwa nimesema na kurudia nikakusahau. Asante, karibu. Samani. Ya, shida. Na mimi niende, ninasema siko mbali pia na mtumishi aliyetangulia, lakini tujue kwamba Agano la Kale walikuwa wakienda na sadaka, kila iwe ni sadaka ya upatanisho, sadaka ya nini. Kwa hiyo walipewa zile amri na yale maelekezo kwa sababu ndio ulikuwa kwa mfumo. Tuko kwenye Agano Jipya sasa hivi ambao Yesu Kristo kajitoa dhabihu kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu kwa sadaka ya shukrani kile ulichokipata, kwa sababu tulishatolewa sadaka, sisemi tusitoe sadaka. Ule mfumo ulishaondoka, ule ulishapita, kwa sababu walipewa maelekezo kutokana na mfumo uliokuwepo wakati huo. Tuko mfumo wa Agano Jipya ambalo Kristo Yesu kajitoa msalabani akatulipia deni zetu, akajitoa damu yake ikawa dhabihu kwetu. Kwa hiyo tunaenda kushukuru. Hatutaweza tena kutukaa tunaenda kwenye ile mifumo ambayo walikuwa wanaenda, japo halichukizi pia kwamba unapoenda mbele za Mungu ukiwa na kitu usiende mikono mitupu. Na mtumishi aliye dadavua akasema kwamba si lazima iwe ni pesa, hata muda unaotumia kwa maombi, kile kitu unachokifanya stili ni kitu ambacho Mungu anakithamini. Amen. Asante sana kwa jibu lako zuri hilo. Nafikiri tuko vizuri. Ngoja kwanza nirudi pale California, dada yangu Ufahamu wa Baraka. Unaonaje? Tumekusogeza somewhere? Kama unazungumza upo katika mute, alama nyota nambari 6 katika simu yako, *6. Kwa kweli majibu yote Bwana Yesu asifiwe sana. Majibu ya dada Sophie, ya dada Mese, ya bibi Feva, ya mama mchungaji Maro, kwa kweli nawashukuru sana. Majibu yao ni mazuri sana. Na haya maswali yanakuja kuona dada yangu line yako bado iko hewani, lakini network inakuhadaa. Sijui network pale ulipo ama vipi, lakini tamko la mwisho ulikuwa unakubaliana na kuwashukuru wale watatu waliochangia. Yeah. Sasa umerudi. Sasa umerudi vizuri. Amen. Nafikiri nitakuwa sahihi kuamini kwamba ameridhika na mchango ambao uliweza kuchangiwa, na tunaendelea na swali jipya. Itakuwa ni swali la 3 tukiwa tunaingia katika nusu ya pili ya kipindi chetu hiki cha maswali na majibu kwa lugha ya Kiswahili. Amen. Anakuja mwalimu Sofia wa Florida. Karibu. Amen. Karibu kwa ila.
Amen. Mimi nina swali kwanza, namshukuru Mungu kwa ajili ya michango mizuri, yani inatia moyo. Mimi nina swali, sijui kama kuna andiko jingine mtu anaweza kanisaidia akalipata, lakini mimi nalolifahamu ni hili kutoka kwenye Zaburi ile ya 91 na mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: aketie mahali pasiri pake aliye juu. Hapo sina shida napo. Shida yangu iko patibii. Anasema atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kule chini anaendelea. Sasa uvuli ni nini? Na huu uvuli unapatikanaje yani kujikodi yani saidiwe. Kama kuna mtu yote anafahamu neno la Mungu ambalo linataja uvuli basi anaweza kaniongezea hapo, alafu tuendelee kudadavua swali. Amen. Amen. Sana kwa swali lako zuri hilo. Amelitoa katika Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Anataka ufafanuzi wa uvuli. Na mstari mfupi unasema kama alivyosema mwenyewe, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Tarudia, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Ukisikia uvuli wake unaelewa nini Biblia? Na kama kuna somewhere else kwenye Bible umekuta uvuli, tumika tena, tusaidiane ili tuweze kupata maana halisi ama unavyofikiri kwamba ni maana ya neno uvuli katika mstari ule wa Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Angalia simu yako, upo katika mute, alama kunyota namba 6 itakutoa katika mute ya kwanza pale ulipo. Hebu tujaribishe kudadavua uvuli wake Mwenyezi. Uvuli una maana gani hapa? Ni nini? Karibu. Na hata pia niongeze mstari mwingine ambao mstari mwingine Damesi samani kidogo ambao nimeuona hapa nao unataja uvuli. Ni Zaburi ya Daudi, nadhani alikuwa anapenda sana kutumia hili neno. Zaburi ya 29 mstari wa 4 nasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Alafu anaendelea kule. Uvuli wa mauti. Amen. Amen. Asante sana. Dada Messi, niko nakusikia hapo, nikukaribishe rasmi. Amina. Haleluya. Kama unazungumza uko katika mute. Amen. Amina. Sio kama nasikia sasa hivi. Sasa uko vizuri kabisa. Nasikia. Swali linazungumza matumizi ya neno uvuli. Uvuli ilipotumika katika hiyo mistari miwili ya Zaburi, umeelewaje? Nini maana yake kibiblia? Uvuli katika ile nitasema uvuli kwanza ya 91 alafu nitakuja ya 23 kwa sababu hizo uvuli ziko mbili tofauti. Uvuli wa 91 ni uvuli wa ulinzi, yani kwamba huko umekavwa au kama mfuniko, kwamba umefunikwa na Mungu, kwamba ni ulinzi uko katika Mungu. Japokuwa hii nyingine inasema kwamba nikipita hata katika uvuli, kwamba nikipita hata kwenye kifuniko ambacho ni kibaya, kwamba pamoja na hayo bado anajua Mungu pamoja. Kwa hiyo mimi nataka kusema hiyo ambacho sio uvuli ambao mmeusema yeye wa kwanza, ninachoamini kwamba uvuli ni ulinzi wa Mungu au cover. Mungu amekukava, Mungu amekuzunguka, kwamba huko chini yake. Ndio maana hiyo naweza nikasema maana yake hiyo, kwamba hiyo ya 91 ndio ilikuwa na maana hiyo ya ulinzi. Sasa hii uvuli wa mauti, that's something else too, kwa sababu hapo sasa uvuli wa mauti, kumbuka katika hivi vitu vinaenda katika roho. Kuna roho ambayo ya Mungu na kuna roho ambayo ya shetani. Kwa hiyo hapo kwamba hata akipita katika uvuli wa ubaya, sasa naweza kusema katika huo uvuli wa ubaya pale ya 23 inasema kwamba hata hapo ataogopa, kwa sababu anaamini kwamba uvuli ule wa 91 bado iko pamoja naye. Naweza nikasema hivyo. Amen. Ilikuwa ni 23:4. Lakini kaka Jeli samani kidogo. No. Dada Mese, Mungu akubariki. Lakini bado unataja tu uvuli, bado hujaniambia maana ya uvuli ni nini. Unaelezea tu uvuli ule huko akipita kwenye bonde la uvuli, lakini bado hujaelezea yani kile kuwa uvuli ni nini na nini na nini, ndo ninachotaka mimi. Nimesema uvuli ni ulinzi.
91 inatupa ulinzi, kwamba uvuli ni ulinzi. Naweza nimekasema kama ni kama mfuniko, kama umefunikwa. Kwa hiyo ina maana ulinzi wa Mungu umekufunika. That's uvuli. Nimesema hivyo. Amen. Okay. Nami nilisikia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alisema kwamba amen, amen, amen. Karibu nani? Pauline, sounds like it? Yes, please. Pauline, Connecticut. Amen. Amen. Karibu. Na mimi naomba nisaidiane na dada Mese, lakini mimi ninakwenda kusoma kutoka kwenye Biblia ya BHND. Tafsiri yake nitaanza na ile Zaburi ya 23. Inasema, nijapopita katika bonde la giza kuu la kifo, sitaogopa hatari yoyote. Kwa ule uvuri wa kwenye Zaburi ya 23, hapa umetafsiriwa kama bonde la giza kuu la kifo. Alafu ninakwenda Zaburi ya 91, kwa sababu kama Messi alivyosema zote zina translation tofauti. Ya 91 inasema, anayekaa chini ya ulinzi wa Mungu mkuu, anayeishi chini ya kivuli cha Mungu mwenye nguvu. Hapa uvuli umetumika kama kivuli. Kwa hiyo ni maneno, yani ni neno moja limetumika sehemu mbili tofauti na limekuwa na maana mbili tofauti. Hii ni tafsiri ya Biblia ya BHND. Anaweza akaangalia dada Sofia, au anaweza katafuta na tafsiri za Biblia nyingine, kwa sababu unavyoendelea kusoma tafsiri mbalimbali za Biblia ndo unaelewa lile neno lilikuwa na maana gani kwa wakati huo, kwenye huo mstari limetumika kwa nini, au lilikuwa linamaanisha nini. Ni hicho tu, na Mungu awabariki sana. Amen. Sana za Pauline kutoka pale Connecticut. Na kwa matumizi ya kipindi nitasahisha sauti yako pale mwisho. Nitasema wote wanaotaka kuangalia tutapita kuangalia hivyo. Amen. Wanafanya hivyo. Amen. Mimi nataka nikusaidia hapo msaidia hoja. Amen. Ili wote tupate nafasi ya kupita huko. Basi tunashukuru sana kwa machangizo hayo. Na ni kweli tumepata two different sides katika mistari miwili ya Biblia tofauti. Nikaribishe kama kuna mwingine anataka kutembea pale. Neno uvuli lilivyotumika katika hizo Zaburi mbili tofauti, 91:1 na ile 23 ambayo wengi tumeipenda, 23:4. Napopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Uvuli wa mauti. Na kule kwingine kwenye 91 uko katika uvuli wa Mungu. Uvuli hapa ina maana gani? Nimesikia majibu mawili tofauti hapo, na katika translation mbili tofauti. Asante da Pauline. Sasa nisikie kama kuna mtu mwingine mwenye wazo tofauti. Alama nyota namba 6 itakutoa katika mute. Kwa hewani jina la kwanza pale ulipo. Ninakutambua ambao umefungua line kwa hivi sasa. Sijui kama umeamua kukusudia ama vipi. Okay, nimekuelewa. Asante. Karibu mtu mwingine. Ama kama kuna mtu ambaye anafikiri anaweza kachangia zaidi kidogo katika yale ambayo umeweza kusikia. Inawezekana kuna mtu ambaye anafikiria kwamba labda niongezee katika hiki. Karibu. Okay? Kwa ukimya huu naona kwamba Amen. Karibu Mamaro. Nimependa sana hiyo ya Biblia ilivyodadavua, kwa sababu ni kitu kile ambacho alianza nacho dada Mese kusema. Ukiangalia ni vitu hivyo, lakini pia nitamke kwamba ni ule uwepo wa kitu kinachokuwa juu yako. Unaweza kuwa na uwepo wa Mungu kawa na wewe kilichokukava, au kawa na uwepo wa shetani umekukava, ndio uko chini yake. Inategemea katikati hicho unachopitia au hicho unachoenda, uko chini ya uwepo upi. Ule uwepo ulionao ni upi, wa Mungu au ni wa adui? Kwenye Zaburi ya 23 Daudi anasema, hata ningepita kati ya bonde la uvuli wa mauti, yani kwenye hilo bonde liwe na uvuli, liwe na uwepo wa kimauti, bado sitaogopa mabaya, kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi.
lakini nadhani kwenye hiyo Biblia aliyosema mtumishi aliyepita imeeleza vizuri sana. Ni ule uwepo wa kitu fulani ambacho ndicho kinachokufunika, ndiko uko chini yake. Kama uko chini ya uwepo wa Mungu, kama uko chini ya uwepo wa shetani, iwe ni bonde, iwe ni kwenye mti, lakini na kinachomata chini ya uwepo upi kilichokufunika katikati yako. Amen. Asante sana kwa kuongezea hapo. Yupo mwingine anataka kuongeza tofali hapo. Basi nafikiri naweza nikarudi pale Florida kwa dadangu Mwalimu Sofia. Umeweza kupata majibu hayo? Tumekufikisha Samuel, tumekusogeza. Kwa kweli namshukuru Mungu angalau hapo ambapo pamewekwa wazi kwamba ni ni majibu yote ni mazuri yote. Mese, Pauline wamejibu vizuri na Mama ndo amekazia zaidi, kwa sababu unaposema uwepo wa Mungu nadhani nakuelewa. Unajua ukisema ulinzi sawa, ulinzi ndio. Lakini unaposema uwepo wa Mungu ule unaokufunika, hata kila mtu anajua kumbe nipo kwenye uwepo. Kumbe uvuli nimekaa chini ya uwepo fulani. Nadhani inaleta jibu zuri zaidi. Lakini nimeipenda zaidi hiyo Biblia ambayo Pauline ameitumia, ni kama vile inafafanua vizuri sana sana sana. Nadhani ni Biblia ya kuitafuta sisi kama Wakristo, kama ni ipo kwenye ni nzuri. Amen. Mungu awabariki wote mliojibu. Baada sana katika hilo tunaenda vizuri kabisa. Tunaingia katika saluthi ya mwisho ya siku ya leo. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6. Kumbuka ni kipindi cha Bible Study kinachojia kwa lisani ya makanisa ya Umoja kwa lugha ya Kiswahili dakika 90 kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi. Na baada ya hapo tumbukia katika tovuti yetu, katika page yetu ile ya YouTube inaitwa Umoja Church Bible Study. Umoja Church Bible Study, subscribe, gonga kengele, utaendelea kupata mafundisho mengi zaidi. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Swali jibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu dada Pude uje. Asante sana kaka Jerry, ni mimi. Nashukuru sana kwa kipindi, ninabarikiwa. Nina swali na swali langu linatoka katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 23 mpaka 24. Iko sehemu mbaya kidogo, kuna makelele. Ili swali langu linasema kwamba mstari unasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Sasa mimi waga sielewi hii roho hapa ni Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha, au ni roho gani? Amen. Amen. Sana kwa swali lako hilo. Amesema limetoka katika kitabu cha Yohana 4. Umekuelewa vizuri. 24 23 mpaka 24. Yohana 4 23 mpaka 24. Amen. Sana. Na tumeweza kulisikia hapo. Anataka kujua roho. Naomba urudie kidogo. Roho. Swali lako nasema roho hiyo ni ipi? Wamwabudu Baba halisi watamwabudu kwa roho na kweli. Sasa hii roho ni Roho Mtakatifu kunena kwa lugha, au ni roho gani? Sana. Tusikia neno roho na kweli. Je, inamaanisha kusema kwa lugha ndio roho ya kweli ama sivyo? Nitakuwa nimeleka vizuri hapo? Ndio kaka Jerry, asante. Amen. Sana. Na amebatanisha Yohana 4:23-24 kuona sehemu gani ambapo alikuwa anatembea nako na kukutana na hilo dukuduku. Karibu tujaribishe kujadili hilo. Roho na kweli. Imempasa kumwabudu katika roho na kweli. Ukisikia imempasa kumwabudu katika roho na kweli, inamaanisha kwamba nini? Kunena kwa lugha ndio maana yake kumwabudu kwa roho ya kweli, roho na kweli, ama sivyo? Ama ni vingine tofauti? Karibu. Dada Mweko naona anaandika pale. Karibu. Amen. Haleluya. Amen. Asante pia dada Pude kwa swali zuri sana. Mungu akubariki. Maneno ya Mungu yanatuambia yeye ni roho. Ukisoma hapo anakuambia kwamba Mungu ni roho, na wale wamwabudu halisi inapaswa wamwabudu katika roho na kweli. Na maneno ya Mungu yanasema kwamba anawatafuta watu kama tulivyotoka kusema toka hata swali la kwanza,
kwamba Mungu anawatafuta waabudu halisi. Manake nini? Kwamba Mungu anatafuta wale ambao wataifanya au watafanya maagizo yake, si tu kwa kufanya kwa sababu mchungaji amesema, bali kwa kufanya katika mioyo yao, yani kwa kutenda ndani ya mioyo yao inavyo Mungu anavyopenda wao wafanye. Unajua Mungu anachunguza mioyo. Tunaweza tukasema mengi, tunaweza tukafanya vingi, lakini je, vyote unavyovifanya, unavyovisema vinatoka katika moyo wako, au moyo wako unawaza tofauti na yale unayotenda na kuyawaza? Kwa hiyo ndio maana maneno ya Mungu yanasema kwamba wale wanaomwabudu halisi, na sio kwamba kumwabudu tu, japokuwa hiyo imedirect katika kuabudu, lakini wale wote ambao wanamfuata Mungu, tunatakiwa kile tunachokifanya tukifanye katika roho na kweli au moyo na kweli. Ndio maana kama maneno ya Mungu anasema kwamba tukifanya chochote kile tufanye kama tunamfanyia Bwana, kwa sababu Mungu anataka chochote kile tutakachokifanya kama Wakristo, kama wafuasi wake, tusifanye tu kwa sababu hapa kazini nalipwa masaa natakiwa niingie sahihi basi mimi nitafanya. No, lakini fanya kama unamfanyia Bwana. Kila unachofanya fanya kwa moyo wako wote, na Mungu ndo anavyotaka. Japokuwa hapo kumebezi katika kuabudu kwamba abudu halisi, abudu si kwa sababu ya si kunena kwa lugha, kwa sababu kunena kwa lugha hicho ni kitu kingine. Kunena kwa lugha ni wewe na Mungu. Kwa hiyo inakusaidia wewe katika kuomba kwako, lakini wote sisi kama Wakristo tunatakiwa kuwa na hiyo roho ya kumtumikia Mungu, au ya kutenda jambo lolote ambalo Mungu anakuagiza kutenda, au popote pale hapo Mungu ameposition kuwa ufanye hicho kitu katika roho na kweli, au katika moyo wako wote. Amen. Amen. Sana Dames kwa kutuanzia swali lako hilo, jibu lako zuri hilo. Na kwa ambao kuna kichwa swali imesimama na Yohana 4:23-24, najaribisha kuirudia kuisoma kidogo hapo. Lakini saa inakuja na saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba hatafuta watu kama hao wamwabudu. Mzaswali nataka kusema kwamba does it mean then kusemezana kwa lugha ama vipi? Saa inakuja na saa ipo ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba hawafuata watu kama hao wamwabudu. Dada Messi amesema kwamba not necessarily kusemezana kwa lugha, bali ni vingine pia. Nani mwingine hapo? Karibu. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, utakuwa hewani jina la kwanza na pale ulipo dakika 2 za kutosha. Karibu. Amen. Karibu tena, Mwalimu Sofia. Amen. Swali zuri sana. Kuabudu katika roho na kweli. Lakini kabla tujajibu, kwanza tungejua maana ya kuabudu. Maana wengi sana kwa haraka tukisikia kuabudu tunafikiri ni kuimba tu, ni kusifu tu, piga kwa mbio. Kama tukijua maana ya kuabudu kwa mapana, tutajua kile Mungu ambacho anataka saa hiyo itakapokuja kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni tuabudu katika nini. Naona kwa hiyo mimi nadhani kama kuna uwezekano basi tungejua maana ya kuabudu, kama kuna mtu anaweza kutufafanulia hapo, alafu tukapata majibu ya kwa nini tunamwabudu sasa Mungu katika roho na kweli. Amen. Amen. Umetuanzia pazuri hapo. Labda nianze na wewe. Unaelewaje mtu akisema kuabudu? Ndio maana mimi nimeuliza, kwa sababu naona tusijibu lightly. Hii kitu ni ipo, yani kipo kwa kina sana. Kwa hiyo mimi yani kuabudu kama mimi sio nisemaje. Kuabudu kuna si mapambio peke yake, si kusali peke yake. Maana katika maelezo yake mwanzo ulisema kwamba sio hayo tu. Je, ni mchanganyiko wa hayo? Yes. Mchanganyiko wa kusali, mchanganyiko wa kuimba. Saidia kwa Kajeri, umenibali. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Karibu. Naona kuna mtu amejitokeza hapa. Mtumishi Mungu Mwinjilisti Gladness kutoka Mwanga. Karibu. Umesikia swali vizuri? Swali la awali mwenza swali nalikumbuka, alitaka kujua inaposema kuabudu kwa roho na kweli, does it mean kwamba ni kunena kwa lugha ama la? And then katika kuchangia Mwalimu Sofia akasema also tuangalie kuabudu kuna maana gani. Karibu. Ni kweli
nafikiri na somo hili lilishafundishwa kuabudu na kusifu. Lishafundishwa study kipindi cha nyuma. Kusifu na kuabudu lishafundishwa. Yamkini kweli watu wanaelewa kwamba kusifu na kuabudu labda ni katika hali ya kuimba. Lakini kuabudu ni nini? Kuabudu ni kuonyesha thamani ya heshima, upendo, utii, shukrani, sifa, kuomba na kubariki. Hivi vyote na furaha au unyenyekevu na moyo wa kupondeka katika kumtumikia na kutambua ukuu wa Mungu wetu. Kwa hiyo tunapomwabudu Mungu, kwa sababu yeye ni muumbaji na wa vitu vyote, ni mkuu. Kwa hiyo sio swala la kuimba tu. Tunapomwabudu Mungu, hata kuhubiri yani katika roho na kweli. Yani moyo wako umepondeka, moyo wako ni wa kinywa, unyenyekevu, unamhitaji Mungu. Hii ni katika roho na kweli. Kuna watu wanamwabudu Mungu kwa sababu watu fulani wanaenda kanisani, basi na sisi tuende kanisani. Lakini unapoenda kanisani unamaanisha kwamba kweli unaenda kanisani? Unaingia kwenye kipindi tuko umoja, tunaingia kwenye, unamaanisha kwamba nimeingia nasikiliza mtumishi anachokifundisha siku ya leo? Huko ni kuabudu. Yani unamwabudu Mungu. Yani swala ni kumwabudu, yani zile sifa za Mungu ndio hizo hapo zinakaa. Unamwabudu Mungu na sifa zake zote jinsi alivyo, hivyo Mungu. Kwenye Luka pale 4:8, hebu naomba unisomee kidogo mtumishi wa Mungu. Na kwangu kidogo ni Luka 1. Luka 4:8. Naam. Tasoma kama ilivyoandikwa. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Amen. Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Si swala la kuimba. Kwa maana hiyo kwamba unamtaka Mungu yeye peke yake. Hakuna kwenda kwenye miungu mingine. Akimaanisha hivyo, hakuna kwenda kwenye huku na huku. Mwabudu Mungu peke yake. Na usimwabudu mwanadamu. Tunaona sasa hivi watu wengi, makanisa mengi anaabudu mtumishi fulani. Samahani, naomba nikutaje, mtumishi Jerry. Kama sio mtumishi Jerry alifanya hivi. Hapana, hatumwabudu Jerry, bali tunamwabudu Mungu. Hata kama Jerry alikupa muongozo kama tunavyopata hapa. Lakini nashukuru kwa madhabahu ya Jerry kwamba nimempata Mungu ambaye amenifanyia jambo fulani. Kwa hiyo Mungu huwa ni roho. Mungu ni roho. Yani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni roho na ni mwili. Huwa hana mawazo, yani hana mwanzo wala hana mwisho. Kwa hiyo tunapokea roho na Mungu ndani ya roho zetu tunapoamini Yesu Kristo na kuzaliwa upya katika roho zetu. Ndivyo ilivyo. Yani Mungu ni huyo, yani atakuwa tumwabudu. Yani tujinyenyekeze mbele za Bwana, naye atatunyanyua. Lakini si kuabudu, si kuimba wala kuabudu katika roho na kweli. Mimi nafikiri ni unyenyekevu, hekima, heshima, vyote vinakuja hapa. Amen. Asante sana. Tumisha amekwenda hapa katupeleka katika ile swala nyingeza kutoka sawa kwenye kuabudu. Sasa turudi katika ile swali la dada yangu Pudenziana. Tumepata mwongozo kidogo la sehemu ya kuabudu. Swali lake bado linatatizwa pale. Karibu na message. Sasa tunafika katika swala lile analosema, je, inamaanisha kusema kunena kwa lugha ama sivyo? Ulizungumza awali kulijibu hili swali na umerudi. Nafikiri unala kubadilisha labda ama kuongezea? Ninataka tu kuongezea. Samahani kaka Jane, najua nimekukatiza, samahani. Naam. Nataka kujibu tu hapo dada Sofia alivyosema kwamba tuweze kujua kuabudu maana yake nini. Unajua kama walivyosema wengi kwamba kuabudu, wengi wanasema sifa. Yaani kuabudu ni ibada. Kwamba ibada yoyote utakayomtolea Mungu, umtolee katika roho na kweli. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kuabudu ni ibada. Kwa hiyo ibada na kunena kwa lugha, naweza nikajibu hapo ni vitu viwili tofauti. Kwamba kumtolea Mungu ibada ya kweli, yani ndio kumwabudu Mungu katika kweli, ni tofauti na kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni kitu kingine, hiyo ni karama nyingine ambapo mtu anakuwa amepewa na inamsaidia huyo mtu kutokana na Roho Mtakatifu atakapokuwa ameshusha wakati huo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba
hiyo kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni kumfanyia Mungu ibada katika roho na kweli, iwe ibada ya sifa, iwe ibada ya maombi, iwe ibada ya utumishi, iwe ibada ya uchungaji, iwe chochote kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kama ibada, ukifanye katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hapo. Amen, amen. Kwenda katika swali maana naona tunajadili la pembeni. Nataka nisimamie swali lile la mwanzo. Amen. Ambalo na kile tulikumbuka. Amen. Nashukuru. Yaani kama dada Messi hapo alivyochangia, yaani hata mimi nimepata sasa nimepata ule utayari wa yaani uelewa wa kuabudu. Kuabudu ni ibada sawa. Lakini kama ni ibada ni lazima tuabudu tukiwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu kama waabudu alizotamwabudu Mungu katika roho na kweli, Roho Mtakatifu ndo kweli. Na Roho Mtakatifu ndo atakayenifunulia kweli yote kile ninachokiabudu. Kwa hiyo bado katika ibada hiyo ya kumwabudu katika roho na kweli, Roho Mtakatifu lazima asimame na lazima ahusike ili anifunulie ile siri ya kile mimi ambacho ninakiabudu kwa wakati ule. Kwa hiyo mimi ninaunga hilo swali la kwamba waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli wakiwa wanafanya hiyo ibada. Kwa sababu hata kama mtu ana Biblia hapo, anaweza kanisomea Warumi 8 mstari ule wa 9. Kama mtu anayo Bible please. Ngoja kwanza mimi nitafute hapa kwangu. Ipo ni Warumi sura 8 mstari wa 9, nyaraka za Paulo. Kama ilivyoandikwa Warumi 8:9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu yeyote asipokuwa Roho Mtakatifu, huyo si wake. Kwa hiyo sasa ina maana Roho Mtakatifu ndio kuabudu katika roho na kweli kama nilivyosema hapo dada Messi na dada wengine, lakini lazima hiyo ibada nitakayoifanya katika kuabudu. Ndio maana sasa tulidadavuka kwa neno kuabudu. Kwa hiyo ukishajua unaabudu nini na hiyo Roho Mtakatifu ndani yako ndio atakayekupeleka kwenye kweli. Kwa hiyo waabudu hali halisi ambao wanaabudu upande wa Mungu aliye hai wataabudu katika hiyo roho na kweli, kwa sababu Roho Mtakatifu atatufunulia hiyo siri, kwa sababu wasio na Roho Mtakatifu hao sio wake. Amen. Asante sana katika changizo hilo. Nikaribishe mtu mwingine mmoja, labda una mtazamo tofauti. Kama ndivyo, alama nyota namba 6. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu, mchungaji Mangesho. Nilikuwa na mtazamo tofauti kidogo, lakini ni kwa kuongezea. Kuna mstari unaosema kwamba watu hawa wananiabudu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kama mtu akaanza kutafuta mstari na kukugusia ambapo dada Messi alizungumzia pia vile vile ni kwamba watu Mungu ni roho. Kwa hiyo always tunamwabudu, tunamwabudu katika roho na kweli. Kweli ni nini? Kweli ni kumjua yeye ni nani, kumtambua yeye ni nani, kutambua uwezo wake na nguvu zake. Ni wangapi hapa katikati yetu ambao labda kama ni kilele ya magari mkunji, ambao labda wote hapa kwa namna moja nyingine shaka kanisani unaabudu, lakini all of a sudden mawazo yako yanakuwa yako mbali, mikono iko juu, unafungua mdomo lakini unafikiria kitu kingine. Yani unafikiria labda assignment yako, kama ni mwanafunzi labda unafikiria ulivyogombana na mwenzio nyumbani, unafikiria na kuta ni moyo uko mbali. Kwa hiyo unamwabudu Mungu katika roho na kweli ni wale ambao kwa kuongezea kwa sababu nilisema kwa kuongezea, sio kama ninachukua ambaye nimeshakusema, pia ni pale ambapo mwili nafsi yako na roho yako, attention yako 100% iko connected na Mungu. Unaona? Kwa hiyo kwa kumalizia tu ndio mstari unasema kwamba hawa wanaabudu kwa midomo, nadhani sibuki vizuri mtu akatafuta huo mstari, lakini mioyo yao
Naomba usome kaka Jerry. Naam, Mathayo 15:8 tusome kile kilivyoandikwa ndio mpaka 9. Watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila kwa mioyo yao iko mbali. Tarudia kwanza. Watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundishwa mafundisho yasiyo na maagizo ya binadamu. Nashukuru sana kwa hilo. Unaona hapo waniabudu bure. Why? Kwa sababu attention yako ipo kwenye huku kwa nje tunakuona men. Jamaa amezama kweli yani, lakini kumbe men uko maili 500 kutoka kwa Mungu. Nataka tukuongezea hapo kidogo. Amen. Asante sana. Sasa nirudi pale Kansas City. Kwa mwalimu wangu dada Pude. Tuko pamoja, tumekusogeza somewhere. Mabado. Amen, karibu. Amen. Labda nikusubirisha dada Pude, naona mama Maro kuna kitu anataka kujazia hapo. Karibu. Asante sana, Mungu akubariki. Ninaongezea kwa wenzangu waliotangulia, lakini kuna jambo ambalo litamani kudesiana, arudi nyuma kidogo liangalie. Kwenye mstari wa 19, yule mwanamke akamwambia Bwana, naona kuwa unabii. Baba zetu, take note of that, waliabudu katika mlima huu, nani husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali papasapo kuabudu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafanya mazungumzo na yule dada. Anamwambia sasa inakuja. Alijua mioyo yao ya wale Samaria, waliamini kwamba katikati ya visima na kule ambako kina Ibrahimu alikokuwa wametengeneza ndiko walikokuwa wanaamini na wanakuwa wanaabudu. Yesu anamwambia sasa inakuja. Anautafuta ule moyo wa yule dada. Usiabudu kule kwenye ile miungu kule walikokuwa wanaabudu kwa baba zao, walikokuwa wanaabudu kwenye hiyo milima. Anatamani ule moyo wa ule dada umjue yeye na uabudu katika roho. Wapo watu ambao wako lakini wanaabudu, bado wanaabudu kama alivyosema Pastor Mangesho, wanaabudu bure, mioyo yao iko mbali. Iko mbali wapi? Pengine iko milimani huko, inaabudu milimani huko, inaabudu vitu vingine. Kile kitu ulichokipa usamani katika moyo wako ndicho unachokiabudu. Lakini Mungu au Yesu alitaka huyu mama ajue kwamba katika roho wamthamini na kumwabudu yeye, sio kuabudu kwenye ile milima ambayo walikuwa wanaabudu kipindi hicho. Kwa hiyo alikuwa anatafuta ule moyo wa ule dada utoke kule ambao uliambatana na vitu vingi, maana ndivyo walivyoabudu. Ndio maana alikaa na alipita Samaria ili aweze kuwapata wale. Alikuwa anatafuta moyo. Leo na mimi na wewe anatafuta mioyo yetu. Tusiabudu vitu vingine, tumwabudu yeye. Tumpe yeye first priority kwenye mioyo yetu, tukimuinua, tukimtukuza. Katika kila jambo mshukuru yeye na kumsifu yeye na wala sio kitu kingine chochote. Amen. Sana Mama Maro kwa changizo hilo la kuongezea pale. Na kwa ambao mlikuwa mnawanda, alirudi katika kitabu kile cha Mathayo 4, lakini alianza na 19 mpaka 20. Mwiza swali alikuwa ameanzia mbele kidogo, baada alikuwa bisha pale. Asante sana katika hilo. Nilikuwa na kusikiliza dada Pude. Tuko pamoja, tumekusogeza somewhere. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu kaka Jerry, namshukuru Mungu kwa kila mtumishi aliyochangia. Na mimi katika kuangalia nimeona hii roho imeandikwa hapa ni roho ya herufi ndogo, sio herufi kubwa. Kwa hiyo kumaanisha kwamba hii ni roho ya mwanadamu. Kwa hiyo tunatakiwa tumwabudu Mungu katika mioyo ya kweli ndani ya mwanadamu na sio kunena kwa lugha. Maana ingekuwa kunena kwa lugha, hii roho ingekuwa kubwa, ingekuwa roho kubwa, lakini ni roho ndogo, ni ya mwanadamu. Amen. Amen. Sana Pude kwa hilo. Kwa wale wasomaji wazuri wa Biblia, na kama unahudhuria vipindi vyetu vya Bible Study, hata kuwa amekuchanganya alipotamka kwamba ile roho imeandikwa kwa herufi ndogo si kubwa. Kama inakuchanganya, basi endelea kuhudhuria katika vipindi vyetu ili anapita sehemu gani. Asante sana. Naam. Karibisha swali lingine jipya. Alama nyota namba 6 itakutoa katika mute jina la kwanza hapa ulipo. Kwa hiyo kwa dakika 2, muda bado upo. Karibu tuendelee.
Kama unazungumza na sio acknowledge ameni. Nataka nafikika. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu mchungaji Mangesho. Amen. Kajeri. Swali langu linafanana kidogo na swali ambalo niliuliza kwa kwenye Bible study ya mwisho mwezi uliopita. Kama nakumbuka unasema kwamba neno la Mungu linasema kwamba mlee mtoto ipasavyo hata iacha njia na ataifuata kija kuwa mkubwa. Na tukawa tumediscuss kwa nini wengine bado wanaiacha njia. Kwa swali hilo na swali samani ni kwa engo nyingine kidogo. Tuangalie Misali ule mlango wa 10 mstari wa 27. Misali 10:27 kama kuna mtu amepata nitasoma. Nitatoa baraka hiyo kwa mwingine. Mithali 10:27. Changamka. Mimi ninayo tayari. Nataka mtu mwingine asome ili. Amen. Najua ulikuwa na share hizo baraka. Watu hawajachangamka, basi endelea. Karibu. Anasema hivi, kumcha Bwana waongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Na kwa mfano kuna neno linasema kwamba mheshimu babako na mamako ili siku zako zipate kuwa nyingi duniani. Lakini again kama ukiuliza unakuja wakati mwingine watu wanaomcha Bwana tunaona kwamba yani miaka yao sio mingi. Mtu akisema Mungu mtumishi wa Mungu kitu kimetokea napata ajali labda hivi anaondoka. Kinakuta watu wasiotembea hapa tunabali miaka ya wasio haki inapunguzwa. Wasio haki tunaona wengi wanakuwa mpaka miaka 90, 80, 100 bado wanaishi maisha ambayo yampendezi Mungu. Sasa hapo inakuwaje? Ndio swali langu. Amen. Asante sana kwa swali lako zuri kabisa mtumishi wa Mungu. Naweza paraphrase vile vile. Ametembea na Mithali 10:27. Watu wamekaa kimya, ndio Proverbs hiyo. Katika kile inaonyesha kwamba Mungu anatoa ufafanuzi kwamba kwa nini miaka wengine itakuwa imepunguzwa. Sifa zikatajwa pale. Mtumishi wa Mungu anasema kwamba inakuwaje wateule ambao wanajua kabisa kwamba hawako vizuri kabisa katika dini zetu na maadili wanaondoka mapema, and then wale wengine ambao unawajua na unawaona na haipingiki kwamba wanafanya ambavyo sivyo, kina wanaendelea kudunda. Hii imekaaje? Mchungaji Mangesho, nitakuwa nimepita kule. Yes, naona ameruka. Amen. Nataka make sure kwamba sijaponyoka. Amen. Wao tumesikia, tumeelewa. Angalia simu yako, upo katika mute. Kaka Jeri bwana si wanafanyaje? Wanaondoka mapema, yani wanakufa, wanaondoka mapema, wanaacha mimi bado nimepitwa hapo. Manake jibu lake ndio kwamba wanakufa. Sasa nimkaribishe brother Allen, nimekusikia hapo, karibu. Na mimi nitakuongezea hiyo wanaondoka mapema, including Yohana Mbatizaji, Yesu na Stefano. Amen. Amen. Mifano imejaziwa ya wale wengine ambao waliondoka mapema. Yesu akufika miaka 50. Haya, tuendelee. Biblia unaijua, mifano umeweza kuisikia. Unaelezea vipi hili swala? Inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe kaka. Amen. Karibu mwalimu Sofia. Amen. Mimi naweza nikaa na jibu moja au mawili. Japo moja naweza nikalikoti kwenye Biblia, lakini ile la pili naweza kaa nikalielezea tu kwa mtazamo wangu mimi. Kwa mtazamo wa kwanza unaweza kukuta aidha mtumishi, aidha kwenye familia. Mfuatilieni tu mtu ambaye kwenye familia anafanya vizuri sana, au watu wote wanamtegemea, wanamuona yeye ndo msaada, yeye ndo kimbilio. Unashangaa from nowhere ampata ugonjwa, ampata nini, amekufa. Sasa ukienda kwenye neno, Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu na kumfanya kuwa ndo msaada wake na nguvu zake. Kwa hiyo tukumbuke na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anasema hawa watu kwenye familia hii akina Ruoga
wote wanamtegemea baba yao. Kwa hiyo ngoja huyu baba nimtoe ili watu hawa waniabudu mimi, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu. Watu wale wamtegemee yeye badala kumtegemea huyo tu kaka mkubwa au dada mkubwa ambaye yuko nje, yuko wapi, tajiri, ana hela, anafanya nini. Mungu anaingilia kati mwenyewe, anamnyofoa, anamtupa nje ili yeye abudiwe. Lakini la pili, inawezekana yule mtu alikuwa anaishi maisha ya utaua mazuri ya kumpendeza Mungu, na Mungu anaona akiendelea kumpa siku atamkosea, kwa sababu Mungu anasema yeye anaijua mpaka kesho kutwa yetu, maana anazijua kiasi hata cha idadi za nywele zetu. Kwa hiyo naona nikimwacha huyu akiendelea kuishi ataniuzi, atanikosea, ataikosa mbingu kwa muda huu wote ambao amenitumikia. Ngoja nimtoe premature death ili aende mahali sahihi anakotakiwa kwenda. Hii mtazamo wa mimi naona, sasa sijui kama kwenye maandiko hilo kwenye Biblia lipo, lakini la kwanza nina uhakika kabisa kwa sababu ya neno ninalo, na nina mifano hai kabisa hata mimi mwenyewe kwenye familia yangu. Watu wote ambao walikuwa ndo wanatazamwa kama ni msaada, kama ni kimbilio, wote yaani wametangulia, wote wameteketea. Na baada ya pale kila mmoja saizi amesimama, wanaokwenda kanisani wanakwenda, unaona, wanaosaidia wengine kwa kidogo kidogo hicho kwa nini wanasaidia. Ndio nikataa nimetafakari ile miezi 4 tu iliyopita, nikagundua kumbe Mungu alikuwa ameingilia kati. Amen. Interesting twist. Changia swali hapo. Wa kwanza amekuja na area mbili za sarafu. Ya kwanza amesema kwamba kwa sababu unajua kama Mungu ni mtu mwenye wivu, akiwepo yule ambaye tunamteule mambo yake safi na kila kitu, nyinyi mnaomzunguka inawezekana mkao mnamtukuza yeye na sio Mungu. Kwa hiyo Mungu kwa wivu wake anasema huyu ngoja nimondoe. Na sehemu ya pili amesema kwamba amefanya vizuri sana huyo mtu mteule ambaye sisi tunampenda. Sasa Mungu anaona kwamba akiendelea kubaki ataharibu. Hebu nimchukue ili aje kuwa na mimi katika ufalme. Hizo ni area mbili ambazo mchangia swali wa kwanza ameweza kutembea nazo. Kumbuka swali lile limepita katika kile Methali 10:27, tumeweza kuisikia. Kwa sababu ya muda sitasoma, nikaribishe mtu ambaye anataka kuchangia katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Nimemsikia Mese, nimemsikia Jose. Najua Jose mara kwanza kuingia, but sauti ya kwanza ilikuwa ni ya Mese kwa dakika 2. Jose kwa standby. Karibu. Amina, asante. Mimi naweza nikasema ni mapenzi ya Mungu. Kwa sababu tutasema chochote tutakachotaka kusema kama wanadamu, mwisho ni Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Kwa nini Yesu alikufa na miaka 33? Ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu ndio alivyopanda. Kwa nini Stefano alipigwa mawe? Ndivyo Mungu alipanga. Kwa sababu naamini kwamba kila kinachofanyika chini ya jua si kigeni mbele za Mungu. Mungu anajua. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba vyote vinafanyika kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Mungu ndivyo alivyopanga. Kwa sababu mimi naamini ya kwamba Mungu akisema hapana, sio wakati wako, na itakuwa kuna watu wameenda kwenye koma, kuna watu mbaya na wakarudi, na mpaka sasa hivi wanaishi kwa sababu Mungu alisema bado. Kuna watu wamejikwaa tu kidogo, kidonda kikawa kidonda, kitu kikawa kaondoka, kwa sababu Mungu ndo alitaka hilo. Kwa hiyo mimi naamini chochote kinachofanyika chini ya jua si kigeni mbele za Mungu. Mungu anakuwa amekijua, Mungu anakuwa amekiruhusu. Hiyo yote hayo ni mapenzi ya Mungu, na kwa sababu hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hayo ni mapenzi yake. Asante sana. Yale Joseph Kuyangana alikuwa amekaa kimya mpaka sasa hivi akasema ngoja niongee. Karibu. Asante. Mimi naungana na wote wawili, naungana na dada Sofia na dada Misi. Upande wa dada Sofia nakumbuka alisema aliongeza pointi ya kwanza kwamba Mungu ana wivu, sometimes anaweza kumtoa ili nyote mumtegemee Mungu, msimtegemee. Lakini pointi ya pili akasema kwamba sometimes mtu amemaliza kazi yake tu anaondoka hana mstari. Mimi ningemuongezea tu mstari. Ukisoma katika Ezekia, wote tunamjua mfalme Ezekia yule Ezekia, mtakumbuka aliumwa, akatumwa Isaya akamwambia kwamba andaa njia zako kwa sababu ugonjwa huu unaondoka.
Lakini Hezekia akageuka ukutani, maana aliamua kuacha kila kitu akamlilia Mungu kwamba ona hiki na hiki, wote tunajua. Mungu akamuongezea miaka 15. Sasa wewe akarudi akamwambia kwamba umeongezea miaka 15. Lakini ukisoma historia yote, tunakuwa tumesoma sana kwenye Bible study, wote tunakuwa na Bible study yetu ya mstari na mstari. Ukisoma mbele, baada ya kuongezea miaka 15, mwishoni ilikuwa bado kidogo aharibu. Yaani ingekuwa sio neema ya Mungu, Hezekia alikuwa anamkosea Mungu. Kwa hiyo yani kumbe ile miaka 15 ambayo ile miaka ule ugonjwa ule muda kuondoka ulikuwa ni perfect, aende mikononi mwa Mungu. Lakini kibinadamu akaona bado dunia nzuri, kuna hiki na hiki sijamaliza. Kwa ndio kama alivyosema mtumishi wa kwanza, ndio maana nimesema watu wako sahihi. Mtumishi wa kwanza alivyosema Mungu mwenyewe anajua zaidi. Yeye katika uhai wake alijiona yuko sawa, lakini Ezekiel kusoma mpaka mwisho alikuwa anaharibu mwishoni, lakini alifanya kupata tu neema ya Mungu. Lakini ukienda kwa Yosia, kitabu cha Wafalme nadhani, Yosia, kuna mfalme mmoja Yosia anaitwa, alikuwa ni mwema sana. Kuna wale tutangulia wakawa ovu. Yeye alipokuja akawa ni mwema, akaondoa madude yote, masanamu, hadi yeye ndo akagundua take zile amri za Mungu zote, wakaanza vitu vingi vilivyokuwa tunatakiwa kufanya na Mungu aliweza kuzigundua. Lakini alienda baadaye, alienda kwa nabii kumuuliza, hawa watu wamefanya ovu namna hiyo, nini kitawapata? Akamwambia hawa watapata mateso na nini, lakini wewe utalala na baba zako. Yaani Yosia, yule nabii alisema kwamba wewe utakufa. Kwa sababu gani? Asije akaona maovu yatakayofanyika mbele. Unaona? Kwa Yosia japo ni kidogo kama ataka kuteleza, lakini yeye aliambiwa atakufa kwa ajili haruhusi, yaani ile asije akashuhudia ule uovu utakaowapata. Na kweli baada hapo unakuta wakaenda huko Marekani, wakaenda wapi. Kwa hiyo yani in short kwamba ni Mungu anajua zaidi. Kwa sometimes unaweza ukafa, kumbe kuna uovu ambao Mungu hataki wewe uruhusu. Unaweza ukafa, kumbe muda wako umefika sahihi na umeweza ukafa. Yani Mungu ndiye anayejua zaidi kuhusu sisi. Kwa kila kitu mbele za Mungu mwenyewe anasema ni vyema. Ndio maana akaruhusu hiyo Stefano mpaka alikuwa ni mtakatifu akafa. Nani sio hiyo tu, Babeli alikuwa ni mtakatifu na sadaka safi, akafa. Na sio kafa ghafla. Process zote za kuuawa Mungu anaziona mpaka anamkanya Kaini, mpaka anauawa Mungu anashuhudia. Ndio maana ni swala la kufa, yani mimi nasemaga Mungu waga anajua zaidi. Amen. Kwa sababu mimi pia ni mwanga, yani kuondokewa na mtu mapema. Amen. Amen. Wow. So kuna mambo matatu hapa. Cha kwanza, huwezi kuamini dakika zetu 90 zimefika tamati. Yatakuja mengine ambayo nitayasema. Lakini kabla ya hapo, mniruhusu kwanza nirudi Tulsa alipo mchungaji Mangesho amaliza swali lake lile. Mchungaji Mangesho, umepata mwanga, umepata hatua? Nimepata hatua, lakini kama sijapata hatua. Kwa sababu labda tukienda nalo wiki ijayo, mwezi ujao. Sababu mimi naamini kwamba kadiri sio kila kitu kinachotokea katika ulimwengu huu ni mapenzi ya Mungu. Kuna vitu ambavyo Mungu amekusudia vitokee, lakini kwa sababu ya dhambi na maanguko ya watu hayatokei. Unaona? Mimi binafsi naamini kabisa, naweza ninafungua tena kwa wengine hapa. Kwa mfano, sio watu wote ambao wamefariki ilikuwa ni wakati wao. Ndivyo kuna wengine yani unakuta wamefariki kabla ya muda wao. Kwa hiyo labda tunaweza kuendelea nalo wiki ijayo, sababu Mungu anataka kala makusudi haya. Kwa hiyo anasema kwamba nimekupa wewe uzima na mauti. Chagua uzima. Ukichagua mauti, kitu kikitokea, usiseme kwamba ni Mungu aliruhusu au ni mapenzi ya Mungu ilikuwa iwe hivyo. Ni wewe mwenyewe au mimi mwenyewe nimeamua kuchagua hivyo, na ilikuwa ni nje ya mapenzi ya Mungu. Unaona, kwa katika mstari ninavyoelewa mimi, kama kwa kujua labda kuongezea hapo kidogo, ni kwamba kuna vitu ambavyo Mungu amekusudiwa viwe, lakini kutokana na sisi tunavyochagua wenyewe haviwi hivyo ambavyo vinatakiwa kuwa. Kwa mfano amezungumzia hapo kuhusu kwamba mtu ataishi miaka mingi, lakini kumbuka kuna adui ambaye kazi yake ni kuja kuiba na kuharibu. Unaona, kwa hiyo labda tulishie kwa sababu ya muda, alafu labda tutaona ataweza kutengeneza wiki ijayo. Lakini mimi ndio mtazamo wangu. Amen. Tarehe itakuwa ni 30
tarehe itakuwa ni 30 ya mwezi ujao. Tutaanza na hili. Nakubaliana na wewe kwamba tunastahili kutendea haki swali. Kwa hiyo tarehe itakuwa ni 30 huku Marekani, 31 East Africa. La pili nilikuwa nasema nimkaribishe kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua. Atatoa nasaha zake, then atamkaribisha kiongozi mmoja wapo Outreach Ministry kutuongoza katika declaration yetu ya mwezi wa 9, and then atairisha kipindi kwa sala, and then nitarudi kwa mengine mawili makubwa kabisa. Vumiliane. Karibu Reverend Dr. Nasua. Amen. Basi kuchukua nafasi hii kwanza kulisafari zima la Bible Study ya Priska Mungai Mshana, wewe binafsi je, Yoda Biabato, Jimmy Msemo pamoja na Alan kwa kazi kubwa na nzuri mnaifanya. Mungu awabariki sana. Amen. Namba 2, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote waliouliza maswali pamoja na wale waliochangia. Kama tunavyosema, kipindi cha leo ni kila mmoja anajifunza kutoka kwa mwingine. Kwa hiyo Mungu awabariki wote kabisa mliochangia mliouliza maswali, lakini pia wale waliochangia. Mungu awabariki sana. Utukufu kwa Bwana. Amen. Basi tuende kwenye declaration yetu. Kwa hiyo ni mmoja wapo wa Outreach ataongoza kwenye declaration, alafu kutoa baraka za mwisho. Amen. Basi maneno ya Mungu kutoka katika kitabu kile cha Efeso 5 na mstari wa 11. Neno linasema, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Katika nchi ya Marekani, katika state yako, kwenye kanisa unaloingia, kwenye mtaa unaoishi, kemea roho zote zilizoko nyuma ya Halloween. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu, tunaendelea kusimama katika madhabahu ya Outreach. Tunaposimama kupinga na kukemea sherehe zote za Halloween, tunasambaratisha roho zote zilizoko nyuma ya sherehe Bwana. Kwa jina la Yesu Baba, umetuagiza katika Waefeso 5:11 kwamba tukishiriki matendo yote ya giza yasiyozaa. Kwa jina la Yesu tunakemea na nguvu yote ya giza iliyoko nyuma ya sherehe za Halloween katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hana uwezo, hana mamlaka juu yetu na juu ya watoto wetu na familia zetu. Watoto wetu wakiwa shuleni, kwa majirani, kwa marafiki, tunatetea ya Florida, tetea makanisa Baba, katika jina la Yesu. Tunaipinga hiyo roho kwenye makanisa, tunaipinga hiyo roho kwenye makanisa, tunaipinga. Haina nafasi, haina uwezo, haina nguvu katika jina la Yesu. Tunahukumu tunazihukumu katika ulimwengu wa roho, tunazihukumu katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Asante Dr. Nasua, karibu. Akakajeli, asante, karibu mchungaji. Amen. Mungu zote walinde na watunze na watendo la Mungu Baba. Amen. Sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako na kutualisha kipindi kwa sana jioni. Dawati nachukua nafasi kuwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho siku ya leo, ikiwa dakika 90 kubwa za maswali na majibu za kumaliza mwezi ule wa 9. Nianze kwa kushukuru baadhi ya walimu na watumishi ambao nimeweza kuona katika line. Umemsikia Reverend Dr. Absalom Nasua, ulimsikia mara kadhaa kwa siku ya leo mtumishi wa Mungu mchungaji Elisa Mangesho, ulimsikia vile mwalimu Olivia Andrews, ulimsikia mtumishi wa Mungu mwinjilisti Gladys Msemo yule wa Mwanga Kilimanjaro Tanzania, kumsikia lakini alikuwepo Minister Jessica Kataraia wa hapa Dallas, ulimsikia mwalimu Sofia Duoga wa Florida, ulimsikia vile Minister Lydia Jengo wa Luye, hukumsikia lakini alikuwepo vile mtumishi wa Mungu mwalimu Glory Shaw. Kwa nafasi kushukuru wote ambao tupata nafasi ya kuchangia mafuza maswali kwa siku ya leo. Mtumishi wa Mungu Minister Olivia Andrew kwa machangizo mawili
kwa siku ya leo, mchungaji Mangesho kwa machangizo 4 kwa siku ya leo, mchungaji Lilian Joseph wa Houston machangizo 3, dangu Priska Kilapatitu wa Connecticut, Mensi Lazaro wa Connecticut kwa machangizo 4, Mama Maro Uchita pale Kansas machangizo 4, Lilia Jengo sijui kama yuko Jersey ama yuko PA, lakini najua atakapokuwa kwa siku ya kesho tangazo linakuja wa pale Eden Jersey ama PA, Evangelina Ufahamu Baraka wa California, Bibi Favor, mtumishi wa Mungu Mwalimu Sofia Luoga mchangizo 5 kwa siku ya leo kutoka Florida, Pauline Matugwa wa Connecticut kuchangizo 1, na Poliziana Maria wa Kansas City, mtumishi wa Mungu Mwalimu Gladys Msemo Mwanga Kilimanjaro Tanzania, brother Allen Mfuru wa pale Houston, na mwingine. Yes, hao ndio ambao niliweza kuwa capture. Kama kuna ambaye nimekusahau utaniwia radhi. Naam, na nashukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo, na kwa niaba basi wenzangu, na kuna tangazo moja linakuja nivumilie, kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Church Bible Study, dada Priska Mungai Mshana, dada Hilda Biabato Kari, brother Jimmy Msemo na Allen Mfuru, naitwa Jerry Mkonyi. Tunawatakia amani ya Bwana, tukutane katika vipindi vyetu vijavyo. Kumbuka basi kuisha vipindi hiki ni mwendo wa vipindi vingine vinavyojia kwa sana makanisa Umoja. Pia ni kama kawaida saa 12 asubuhi kwa saa za pale Dallas, Texas, katika namba yetu ile ile ya Payline. Tutakuwa tena wiki ijayo katika somo jipya kabisa. Tega sikio. Na katika kipindi kingine kama hiki kama tulivyosema hapo awali, itakuwa ni Oktoba 30 ambayo itakuwa ni mwisho wa mwezi ujao, Alhamisi mwezi ujao kwa huku Marekani, 31 kule nyumbani East Africa.